Mimi bado nipo kazini na wafanyakazi wenzangu wote wa Toyota wengi tupo kazini. Tupo kazini kwa sababu gani? Kwa sababu tuko na bidhaa inayoitwa Nipo. Nipo A.M.P kit ni bidhaa ambayo sisi inatulinda na tuko kazini kwa ajili ya kuwahudumia ninyi wateja wetu ili kuendelea kuchapa kazi kama kawaida, lakini tunafuata maagizo yote yanayotolewa na serikali. Hilo ndio muhimu, lakini tukifuata maagizo yanayotolewa na serikali inabidi kujikinga. Tunajikinga na nini? Tuna Nipo A.M.P kit ambayo hii ni vifaa kwa ajili ya kujikinga. Ndani ya hii kit kuna gloves, tuna vibarakoa, kuna sanitizers, kuna sabuni kwa ajili ya kunawia kama tunavyoshauriwa na wataalamu wetu kunawa mara kwa mara. Kwa hiyo tuko salama kwa ajili ya wateja wetu. Asanteni.